My good brother, natembea na viongozi wote wa Trans Nzoia. Mimi najua tumekubaliana ya kwamba tutakutana. And I want to give you my assurance, we are going to meet shortly. Ili hiyo maneno yote mumesema, niwaeleze vile tutaenda mbele pamoja. Barabara zile munataka zijengwe, nyingi mimi nilikuja kuzianzisha, lakini tukapata matatizo kidogo hapo mbele. Mambo ya maji, mambo ya title deeds za mashamba yenu, ardhi ya kupanua mji wenu wa Kitale, mko na matatizo. Tayari nisha kubali ya kwamba ile prison iko hapa town tutahamisha, muweze kupata mahali ya kupanua mji wenu wa Kitale. Na mambo yale mengine yote uliyotaja, mambo ya Kitalale, title deeds ambazo tulianza hapo mbele ikakwama, hiyo kazi yote mimi naelewa, tutaketi chini na nyinyi na tutakubaliana vile tutatekeleza. Hata ile hospitali, nataka nikwambie ndugu yangu, unatemea hiyo hospitali, nitakwambia vile mtafanya kazi na CS wetu Madam Nakumicha hapa, ndio tukupatie ama tukupangie vile utakuwa na equipment ya hiyo hospitali. So we are very well aligned.